Habari za jioni wapenzi wafuatiliaji wa makala zetu za Zoom, yani Zungumza na Mtoto. Kama kawaida tuna mfululizo wa makala hizi za Zungumza na Mtoto mara mbili kwa mwezi. Na sasa ni kipindi cha awamu ya pili kwa mwezi huu wa nne. Na leo tunazungumza mada muhimu sana na mada ambayo ina uzito wa hali ya juu. Kuhusu ukatili dhidi ya watoto. Kwa ambao wanaangalia kipindi hiki kwa mara ya kwanza, kipindi cha Zoom yani Zungumza na Mtoto ni mfululizo wa makala ambazo zinazungumzia kuhusu uhusiano kati ya mtoto au watoto na walezi au wazazi na au watu ambao wanaangalia. Tunaangalia mahusiano, mawasiliano na ukaribu na namna ambavyo inachangia kutengeneza jamii ambayo tuko nayo kutokana na yale malezi ambayo watoto tunawapatia. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kinatusaidia kujadili na kutafakari mbinu mbalimbali ambazo tunazo ama tumedhirithi ama tunazitafuta ili kujaribu kuwa wazazi ambao watoto wetu watatufurahia. Watoto wetu watatukimbilia wanapokuwa na matatizo. Na hata sio lazima wewe umezaa mwenyewe, hata mtoto ambaye unamlea, unaweza kuwa shangazi, bibi, mamdogo, mamkubwa. Ni muhimu sana kuelewa kwamba sio kila kitu ambacho tumekirithi kina manufaa kwa watoto wetu. Kwa sababu hakuna mtu anapewa kitabu cha jinsi ya kuwa mlezi au mzazi. Unapata tu mtoto alafu sasa inabidi ujifunze namna gani utaboresha mahusiano yako kati ya wewe na mtoto uliyemzaa au unayemlea. Kwa hiyo hii ndio maana ya kipindi cha Zungumza na Mtoto. Kwa sababu taifa linajengwa na watoto. Watoto ni binadamu kamili ambao ni wadogo. Asa vile ambao tunawatendea ina matokeo katika ukuaji na jamii ambayo inakuja kwa baadaye. Kwa hivyo leo tumeamua kuzungumza mada hii kuhusu ukatili dhidi ya watoto kwa sababu kutokana na taarifa za habari na tafiti mbalimbali inaonekana Tanzania tatizo la ukatili dhidi ya watoto ni kubwa sana. Bahati mbaya watu bado hawajatilia uzito. Tunaona ni kichwa kawaida. Hii ndio bahati mbaya sana kwamba inaonekana unamfundisha mtoto, unamfundisha adabu au na mambo kama haya. Tunatoa kisingizio cha kutesa watoto kwa kisingizio cha kufundisha adabu. Lakini kuna njia za kufundisha adabu ambazo zina heshima na utu na kujali bila kumdhalilisha mtoto, kumtishia ama kumuumiza kimwili ama kihisia. Kwa hivyo leo tumepata mgeni sahihi. Mgeni ambaye ni mahiri katika eneo hili kwa sababu mgeni wetu wa leo Bi Hanifa Kafashe, yeye ni mwandishi wa vitabu vya malezi na pia mshauri wa mahusiano. Hanifa Kafashe ni mwenyeji wa Morogoro na tumefurahi sana Hanifa kwamba umepata nafasi ya kujiunga nasi leo na kuzungumza mada hii nzito na muhimu ya ukatili dhidi ya watoto. Karibu sana. Umesahau kuwasha mic. Samahani. Yeah. Asante sana, nashukuru. Yeah. Kama kujieleza angalau kwa dakika moja kujieleza zaidi kwa watu ambao kufahamu. Sawa. Kwa majina naitwa Hanifa Kafashe. Mimi ni mwandishi wa vitabu vya malezi lakini pia ni mshauri wa masuala ya ndoa na uhusiano kwa ujumla. Na nimejisikia vizuri kupata nafasi hii ya kuzungumzia mada hii ya unyanyasaji wa watoto. Kwa kuwa ni jambo linalohusu moja kwa moja jamii yetu, linagusa moja kwa moja kwa sababu kila mmoja ni mzazi, hata kama hajazaa kama ulivyosema, unaweza kuwa unalea mtoto wa kaka, wa dada, wa mjomba. Kwa hiyo kila mmoja anajikuta yuko katika eneo hilo la malezi. Mada yetu ina maswali 10. Tutachambua kulingana na moja baada ya lingine. Lakini samahani Hanifa. nitakuongoza. Kwa hiyo nitauliza mimi mwenyewe swali moja baada ya lingine. Kwa hivyo asante kwa utambulisho wako mzuri. Sasa wafuatiliaji na wapenzi wa kipindi hiki cha Zungumza na Mtoto wamepata kukufahamu na jinsi ambavyo ni mtu muhimu kwa ajili ya mada hii ya leo. Kwa hivyo
Kuna uhusiano kati ya ukatili wa majumbani na unyanyasaji wa watoto. Watafiti wamefahamu kwa muda mrefu uhusiano kati ya unyanyasaji wa majumbani na unyanyasaji ama ukatili dhidi ya watoto. Hata kama watoto ni mashahidi tu wa vitendo vya ukatili na sio walengwa waliokusudia, wanaweza kuathiriwa sawa sawa na watoto ambao wanafanyiwa ukatili moja kwa moja, ama ukatili wa kihisia, wa kimwili ama kingono. Kwa kuwa unyanyasaji wa majumbani ni mtindo wa tabia na sio tukio la siku moja, inatokea mara nyingi. Matukio yanaweza kuwa makali zaidi na mara kwa mara na kwa wakati, na kusababisha kuongezeka kwa uwezekano mkubwa wa watoto hatimaye kuwa waathirika wakubwa, kwa sababu unaweza kukuta labda wazazi ama watu ambao wanakaa na watoto wanatesana wenyewe kwa wenyewe. Sasa unaweza kuona kwamba mimi labda nimemtukana tu fulani, lakini mtoto si kumlenga, ninampenda mtoto, lakini mtoto amesikia, mtoto ameona. Kwa hiyo sasa kama mtoto anaona vitendo vya ukatili, hii ni inaashiria kwamba na yeye anaweza kuwa mlengwa bila wewe unayemtesa mwingine kufahamu. Kwa hivyo tunafurahi sana kupata mgeni wetu leo, Bi Hanifa Kafashe, ambaye atatusaidia kuchambua mada hii kwa kina juu ya ukatili dhidi ya watoto. Swali langu la kwanza, Bi Hanifa, ni matendo gani au ni matukio gani tunayaita ni ukatili wa majumbani? Karibu. Matendo ya matukio ya ukatili majumbani, haya huwa ni matendo yanayohusisha matukio, sana sana matendo ya kuumizwa kimwili na kihisia kama ambavyo ulisema mwanzo. Na matendo haya pengine humgusa muhanga moja kwa moja kwa kupigwa ama kuchomwa moto au kuchomwa kitu chenye ncha kali, kulawitiwa, kubakwa na vitu vya namna hiyo, kiasi ambacho kinaweza kumfanya mhusika kushindwa kuhimili au kumudu majukumu stahiki. Oh, kwa kweli inaumiza sana. Sasa hii ni uchambuzi kwa ujumla, matukio ambayo yanatokea nyumbani yanaweza kuwa kwa ama watu wazima ama na watoto. Lakini swali langu la pili litakuwa, ukatili dhidi ya watoto ni nini? Na nini chimbuko la ukatili dhidi ya watoto? Unajua, ukatili dhidi ya watoto ni jambo kubwa, ni jambo mtambuka. Yaani ukatili dhidi ya watoto wakati mwingine unaweza kuanzia tumboni, kuanzia mimba. Umeona? Yaani kuanzia yule mtu alivyotunga ile mimba, pengine alitunga mimba kwa bahati mbaya, hakuwa amejipanga, labda alibakwa, labda amegombana na mwenzi wake, au pengine alikuwa na matarajio kwamba anazaa watoto wa kiume tu, sasa atazaa mtoto wa kike, au anazaa watoto wa kike tu, pengine atakuja kuzaa mtoto wa kiume. Kwa hiyo kule kujikana kuanzia mtoto yuko tumboni huwa kunaleta ni ukatili pia, kwa sababu mzazi anakuwa hakisemei vizuri kile kiumbe, anakuwa na manung'uniko ambayo moja kwa moja yale manung'uniko huwa yanaenda kwenye hisia za kile kiumbe cha ndani, na unyanyasaji huu unaendelea mpaka pale mtoto anapozaliwa. Mbaya zaidi, ukubwa unyanyasaji huo huongezeka mtoto anapozaliwa, akiwa ameshashikwa mkononi. Sasa kutoka kwenye ile hatua ya mimba, akishafika mkononi, huo unyanyasaji unaongezeka, kwa sababu pengine mama anakuwa hapendi kumuona kabisa ule mtoto, au ile anamnyonyesha huku ananung'unika na nini na nini. Ule wote ni ukatili, na kwa mtoto inamwathiri pakubwa sana. Wow, yani nimejifunza sana, Hanifa. Kwa hiyo kumbe unasema kuanzia mtoto akiwa tumboni na mtu analalamika, labda amefanya ultrasound akakuta ni wa kike, na huyu ni mtoto wa nne wa kike, ningepata wa kiume. Kwa hiyo tayari pale anamnyanyasa mtoto, na mtoto anapata hisia, jamani. Yeah. Mtoto anapata hisia za kukataliwa, anahisi kukataliwa. Okay. Wow. Kosa ule, yani ile connection ya upendo wa mama hasa ambayo inapitia kwenye ziwa. Unajua, nyonyo huwa linatufanya kuwa connected na watoto wetu. Ndio. Ule upendo unakata, unapotea, unafifia. Kwa hiyo huo udhalilishaji unakuwa zaidi katika hisia, ambapo hapa sasa hata kisaikolojia mtoto anaweza kudhurika.
Sawa, swali langu linalofuata, je, ukatili ama unyanyasaji dhidi ya watoto ni uko kwa kiwango gani ama ni kawaida kiasi gani Tanzania? Na nyongeza ya ukatili wa mwili. Ukatili wa mwili. Yaani ndio ile bwana. Mtoto analia. Hello? Yeah, nakusikia, eh? Yeah, kwa mfano mtoto vile yuko na mama, mtoto analia, mama anaona ni kero, hebu nyamaza. Sii, ile ni hali ya ukatili pia inaendelea kwa mtoto. Wakati inaenda mbele zaidi kwa kupigwa makofi. Na kama hivyo. Kwa hiyo hapo mtoto anaishi, anashindwa kumudu na kutimiza yani ule uwajibikaji wake wa mtoto kwa kufurahia na kufuata zile hatua. Yani anakuwa hayuko, yani anakuwa hayuko safe. Yani anakuwa insecure pale. Yani ni mama yake lakini anajiona kabisa yuko insecure. Wow. Yeah, na kwa hiyo swali langu lililofuata lilikuwa je, ukatili dhidi ya watoto ni wa kiwango gani Tanzania ama ni kawaida kiasi gani? Kwanza ukatili sio jambo la kawaida. Hilo lifahamike, ni sio jambo la kawaida, lakini takwimu kwa kiasi gani ni ukubwa wa unyanyasaji wa watoto majumbani. Ripoti ya jeshi la polisi kwa mwaka 2021 inataja ukatili wa watoto uliripotiwa kwa kiwango kikubwa, ilikuwa ni hasa katika dhuluma ya kingono. Huo ndio uliotajwa. Na takwimu zinaongoza mwaka wa 2020 kuliripotiwa visa 7,263 ikiwa ni ongezeko la 26% ikilinganishwa na mwaka 2015 ambapo vilirekodiwa visa 5,803. Hii ni sawa na kusema visa 615 vinaripotiwa kwa mwezi. Kwa hiyo unaweza ukaona hili jambo lilivyo kwa nchi yetu. Ni jambo linashtua na kuogopesha sana na ni jambo linalohatarisha mustakabali wa ustawi wa mtoto nchini. Na ukipitia ripoti za kipolisi na zile za mashirika ya haki za binadamu utaona kuna hadi cases zinazoonyesha ukatili juu ya watoto unaofanywa na watoto wenyewe. Wow. Yes, yani watoto wanafanyiana wao wenyewe ukatili, hasa matukio ya watoto kulawitiana katika shule za misingi na sekondari. Hawa watoto wanaotenda ukatili huu, wengi wao wanakuwa wametendewa ukatili huko nyuma. Ndio, wanaona ni wanalipiza kisasi kama vile. Yes, ukiachana na zile sababu za mmomonyoko wa maadili, labda ushirikina, pamoja na utandawazi. Lakini wao, historia yao ukiwadodosa, utagundua kwamba wao ni wahanga pia. Ndio. Yeah. Inasikitisha sana sana sana. Na kwa hivyo umegusia kidogo kuanzia awali jinsi ambavyo watoto wanaweza kufanyiwa ukatili. Lakini kwa njia zipi hasa ambazo watoto wanaweza kufanyiwa ukatili na sababu kuu ni zipi? Maanake mtu kwa mfano anaweza kusema kumpiga mtoto kibao ni kumfundisha adabu, lakini unasema kwamba kumpiga mtoto au kumsukumiza pia ni ukatili ama sio? Inategemea. Unajua kuna kwa mila za Kiafrika, kusema ukweli, kuzungumzia kumpiga, hatuwezi kukataa kupiga moja kwa moja kwa sababu inatokea, lakini kuna aina ya upigaji. Yani kuna yule mtu anampiga mtoto tafikiri sijui ni kitu gani. Kuna ile ya kukanya, we, mtu anashtuka kwamba nimekosea, lakini kuna ile mtu anapiga kama anaua nyoka au anapiga kama amemkuta mwizi sijui nini. Ule ni ukatili. Ukatili kwa kimsingi wakati mwingine huanzishwa na tamaa. Ninapozungumzia ukatili ninasema ukatili hasa ule unaohusisha masuala ya kingono. Kama vile pengine ama kubaka ama kulawiti. Mara nyingine ni ushirikina. Shindo mwanaume anaitenda, shindo kujithibiti ama ana elementi za kishirikina ama tamaa yake tu ya mwili, na wakati mwingine pia ni magonjwa ya akili. Kwa hiyo sasa kwa njia zipi watoto wanaweza kufanyiwa ukatili? Maanake kama unasema kupiga, inabidi kuna mjadala hapo, kwa sababu Kiafrika kupiga kwa namna fulani ni kawaida. Na njia ni zipi zingine ambazo watu sasa wajue kwamba kufanya hivi ni ukatili? Mimi nashauri njia bora hasa katika malezi ya mtoto, hakuna njia nzuri kama kuzungumza.
Njia nzuri ni kuzungumza, kukaa na mtoto, kumwambia hichi ni hichi, kile ni hiki. Na bahati mbaya sana watoto wetu wanaathirika na masuala haya ya ukatili kwa sababu kwanza hawajui kufanywa ukatili ni kufanywaje. Bahati mbaya sana watu ambao wanakuwa ni katili kwa watoto wetu ni watu wa karibu sana wa familia zetu, ni kama vile baba wadogo, wajomba, kaka, sijui nini. Yaani wale watu ambao sisi tunawapenda na kuwaamini. Na wakati wanapotaka kutekeleza azma yao, wengine, japo baadhi wapo wanaotumia vitisho, lakini most of them ni wale wanaotumia polite language, wanabembeleza, wanaonyesha upendo uliokithiri kiasi kwamba watoto wanawaamini kupita kiasi, na ndipo hapo wanapotumia hiyo nafasi kuwaharibu. Kwa hiyo kutokana na takwimu, umesema kwamba visa vya unyanyasaji wa kingono ndo imekuwa tatizo kubwa sana Tanzania, na hasa pia linagusiwa pia Zanzibar kuwa ni tatizo sugu, na pia umesema kwamba mara nyingi watekelezaji wa ukatili dhidi ya watoto ni watu ambao tunawafahamu, jirani, ndugu, rafiki. Sasa kwa nini hali hii inaendelea, na kwa nini jamii haiko wazi kuzungumza? Kwa sababu inaonekana kama heshima ya familia ni kubwa kuliko ustawi wa mtoto. Kwa nini hali hii? Ya sasa, hiyo ndio changamoto kubwa. Yapo mambo mengi ambayo yanachangia kufanya hivyo, Ashura. Yaani wakati mwingine kama ninavyokuambia, labda ni baba wa familia, labda mama ameolewa kwa mwanaume amekuja na mtoto au watoto. Huyo baba ndo anaendesha maisha, mama hana cha kufanya, hajimudu, anategemea hapo hapo. Baba kaharibu kama hivyo, anasema nikimpeleka polisi nitafanyaje? Nitaishije tena? Lakini anawaza jamii itanichukuliaje? Itamchukuliaje huyu mtoto? Kwa hiyo anaamua kufunika. Halafu kuna wale watoto ambao wanaharibiwa na labda sponsor, mtu ambaye ndo anaifadhili familia. Hiyo sasa nimesema wakati mwingine umasikini. Lakini wakati mwingine uoga wa kulinda familia, yani inabidi tu mtu anaamua kuitetea familia inakuwa bora kuliko athari ambazo atakazoenda kupata mtoto. Watoto wakati mwingine wanalawitiwa au kubakwa na viongozi wetu wa kiimani. Sasa kulingana na ilisha kiongozi wa dini, Mungu anamtumia kutuhubilia, kutufanyaje, kwa hiyo anakuwa yuko radhi kuficha na kwa ajili ya hivyo. Lakini pia kuna rushwa, hata kwa wale ambao wanajitutumua kwenda polisi. Unaweza ukaona watu wanaingilia kwamba haya mambo yazungumzwe kifamilia na nini na nini. Hapo polisi labda inakuwa imeshapata chochote kitu, atajifanya na shauri huku na huku, ili mnadi yale mambo yasifike mahakamani, na mnakuwa mmeamaliza hivyo, lakini athari kwa mtoto zinabaki miaka yake yote ya uhai. Na hii inaniumiza sana. Kwa mfano kama mwizi ameiba, polisi hawezi kusema mkaelewane, uliibiwa na wewe mwizi. Lakini ilipotokea ukatili dhidi ya wanawake na watoto, wanasema mkamalizane. Kwa nini wanategemea mhalifu akamalizane na mhanga? Ndo sijajua, nafikiri ni yanakuwa tu ni mazingira hayo ya rushwa ninayotaka kukwambia hapa. Manake sijafanya tafiti nikajua ni nini hasa. Lakini ninachotaka kusema pia, hili swala huwezi kuamini, yaani kwa sababu ni swala ambalo halipigi kelele, halina alama, ni swala ambalo mtu anaweza kuwa ni innocent kama hivyo viongozi wa dini na nini na nini. Yaani akifanya, labda itokee umemkamata, lakini kabla hapo huwezi kujua. So ni vitu ambavyo vinafanywa na watu wengi katika jamii yetu japo kimya kimya. Na ndio maana unaweza kukuta yani hivi vitu havitaki kuzungumziwa na vinakatwa, hata vinapozungumziwa vinakuwa kama vinapunguzwa makali. Napata mashaka kwamba watu wengi ni wahalifu kupitia hiyo. Hata mimi inanifanya niamini hivyo. Kwa hivyo sasa, kwa sababu watoto ni wadogo, wanategemea ulinzi na upendo kutoka kwa walezi ama wazazi, na wanapofanyiwa ukatili, nini athari zake? Wanaathirika vipi watoto? Watoto wanaathirika pakubwa sana, Shura. Pakubwa sana. Unaona leo ndoa haziwi ndoa. Ni kwa sababu ya athari hizi ndogo ndogo zinazoanzia utotoni na hizo nyingine kubwa. Manake zipo ndogo na kubwa. Kwa mfano, athari za mtoto anayelawitiwa, anayebakwa, hizo ni athari kubwa. Yaani huyu binti au kijana ambaye amelawitiwa,
tunajua kijana akiwa analawitiwa akiwa mdogo mpaka anakuwa mkubwa anakuwa ni mtu aina gani, hilo sitaki kulizungumzia, kila mtu anajua. Lakini binti anayebakwa na mpaka akifika ukubwani huko anakuwa anaogopa mahusiano, hawapendi wanaume, athari ni nyingi, hata akiwa yuko ndoani anakuwa anaona kama yuko na adui, hata kama mtu atamuonyesha upendo kiasi gani, ndoa zinakuwa hazina amani, zinakuwa na kelele, na hii inakuwa kama vile ni mlando, manake hata vizazi wanavyovizaa vitakuwa hivyo kwa sababu wao hawaishi kwa amani na ule upendo wa kweli hautamalaki, kwa sababu mioyo yao ina makovu, mioyo inakuwa imejeruhiwa, wanaishi kwa namna ya kujihami zaidi kuliko uhalisia. Kwa hiyo athari ni nyingi na ni kubwa sana. Yeah, umesema kweli, na wakati mwingine tunaona matokeo ya watu ambao walinyanyaswa wakiwa wadogo, unakuta mtu haamini watu au haaminiki. Yeah. Yeah. Au mtu anajitenga, unasema ah, huyu hapendi kushirikiana na watu kwa sababu anaogopa. Yeah. Au unakuta mtu labda ni au mtu ni mvivu sana, hataki kufanya kazi kwa sababu aliaminishwa kwamba yeye si kitu, si lolote, hajiamini. Hajiamini, yeah. Au unakuta mtu anafanya kazi sana, kumbe kwa sababu aliambiwa wewe ufanye kazi, kwa hiyo anataka kuonyesha kwamba ninaweza, kwa hiyo unakuta anafanya kazi mpaka anaumia. Yaani athari ni nyingi sana sana, ambazo kiukweli jamii haijajua. Sijui kama haijajua au inafanya makusudi kwa kweli, sababu inatia uchungu. Yeah. Kwa hivyo sasa, kutokana na athari hizi, unadhani jamii ifanye nini? Na wakati mwingine, kwa mfano awali nilizungumza kwamba kama mtoto sio mlengwa kabisa wa unyanyasaji, watu wanaweza kuona yes, jamlenga, mzazi mmoja anaweza kusema mimi nampenda sana mwanangu, nampenda, lakini anamtesa mzazi mwingine mbele ya mtoto na mtoto anaona. Unadhani hizi athari zinafanana za mtoto ambaye anashuhudia ukatili wa majumbani na yule ambaye anatendewa ukatili yeye moja kwa moja? Athari zao zinafanana? Kwamba wote ni ukatili. Yaani ukatili wa mtoto anapomuona baba na mama wanapigana na ukatili wa kufanywa yeye mwenyewe, wote ni ukatili. Lakini ukatili huu wa mtoto kuona baba na mama wanapigana, kwa sababu watoto huwa wanajifunza kwa wale watu wanaowazunguka, masinya wao. Wanapoona wazazi wanapigana, wao huamini hayo ndio, huo ndio mfumo wa maisha. Unaweza kuona hiyo mbegu inayotengenezwa kwa huyu mtoto. Yeah, kwa kweli inaleta madhara, ndio unasema huyu athari zake huko mbele. Athari zake huko mbele ni mtu ambaye atakuwa haambiliki, hashauriki, hawezi kuongea na mwenzake kwa kusikilizana, atakuwa ni ana mtu wa kuagi, kwa sababu ndicho alichokuwa anakisikia, watu wanabishana, wanazozana, hana namna nzuri ya kuongea, hana adabu ya maongezi, ni kwa sababu tu anakuwa amekulia kwenye mazingira hayo na yeye atakuwa hivyo. Ni kweli ya Hanifa, naelewa unachokisema. Ndio unakutana na watu unasema huyu mkorofi, huyu anapenda ugomvi, huyu mbona hasikii? Kumbe ni kwa sababu aliyopitia. Kwa hiyo sasa tunafanyaje? Mtaalamu utuambie. Wewe ndo mtaalamu wetu wa mahusiano na malezi ya watoto. Tunafanyaje kuepuka ukatili dhidi ya watoto? Kwanza, najua jamii haijaelimika. Kwa hiyo sisi ambao angalau tunaweza kuwa tunajua dondoo moja mbili tatu, tuongeze tu nguvu kuifanya jamii itambue ni unyanyasaji ni nini. Lakini itambue ni aina gani za unyanyasaji, namna gani ya kuishi katika hayo mazingira au kuepuka hayo mazingira. Kwa sababu kuishi katika hali ya unyanyasaji inaathiri afya ya akili pia ya mnyanyasaji. Yaani unajikuta alinyanyasa ni mgonjwa, anayenyanyaswa ni mgonjwa. Kwa hiyo jamii inapaswa kuelewa haya mambo, kwamba unapoona dalili zozote ambazo zinaashiria kuonyesha kwamba kuna myumbo wowote pengine ama wa afya ya akili au kuna makovu ama trauma zozote kwa mtu, ujue kwamba hapa kuna shida na namna gani naweza nikamudu kudiri na hii shida au nijiepushe kwa muda ili hii shida ya angalau ipungue. Kwa sababu kwa kufanya hivyo tunakuwa tunawasaidia hawa watoto. Kusema utakaa hapo hapo eneo ambalo lina shida, upambane kwenye shida. Yaani kwa mfano mtu akwambie nenda saizi Ukraine kule mabomu yanarushwa ya Urusi, kwamba huko ndio tatatua tatizo wakati hauna utulivu, hiyo haiwezekani. Kwa hiyo mimi nashauri jamii ijifunze kwamba unyanyasaji ni upi, matendo ya kinyanyasaji ni yapi,
Yani watu wawe makini. Kuna ile jamii tumekuwa tunapeana moyo kwamba vumilia, pengine watu ndo wako hivyo, hakuna mtu anakuwa hivyo, hakuna mtu anaishi bila amani alafu iwe ni kawaida. Hakuna watu wanaishi kwa kutukanana, kwa kupigana alafu iwe ni kawaida. Hakuna mtu ambaye anaweza kulea mtoto anayemlawiti na kumbaka alafu uendelee kubaki humo ndani kwamba ni kawaida. Hiyo sio kawaida. Asante sana Anifa kwa kusema hili, kwa sababu na hasa ulipotoa mfano wa vita, mimi mwenyewe naona ni kweli kukaa sehemu ambayo kuna ukatili na unyanyasaji ni kama uko vitani. Hujui muda gani bomu litarushwa na unakaa kwa wasiwasi kama unatembea kwenye juu ya mayai, unaogopa itapasuka. Ndiyo. Kwa hiyo unakuwa huna raha na huwezi kuwa mbunifu, huwezi kuishi maisha yako kwa furaha na amani kwa sababu una hofu ya matokeo ya chochote kitakachotokea kutokana na lolote utakalofanya. Naam. Na sasa umesema pia kitu muhimu kwamba watu, kwa mfano kama mtoto wako analawitiwa au mtoto wako ananyanyaswa na mwenza ambaye wewe unamtegemea, usitegemee mabadiliko na kwamba uondoke. Lakini tunakuja kwenye changamoto Danifa, watu wanasema nitakula nini? Sina kipato. Sasa je, chakula na ustawi wa mtoto wako kipi bora ama unasemaje hapo? Huwa naongea kila siku, wanawake waache uoga. Lakini wanawake watambue thamani zao, kwamba wao wana thamani zaidi ya hicho chakula wanachokipata kutoka kwa huyo mtu. Mimi ni Muislamu, ninaamini ndoa, ninaamini katika ndoa, ninaheshimu ndoa. Lakini kama ndoa ina changamoto, kama ndoa haikupi furaha, sioni sababu ya kuendelea kubaki hapa. Yani unaishi kwenye ndoa, unajua kabisa mwenza anambaka mwanao, mwenza anamlawiti mwanao, unashindwa kutoka eti kwa sababu tu utakula nini? Hakuna mtu amewahi kufa na njaa duniani jamani. Amna. Ni maamuzi tu. Ni maamuzi. Yani ukiamua Mungu atakusaidia. Wewe amua tu kwamba hapana. Kwa sababu huyo mtu mpaka anafikia kufanya hivyo, hawezi kubadilika kwa maneno yako. Ndio. Lakini pia Danifa, tumezungumza kitu ambacho umesema vile watu walivyotendewa ndivyo inawaathiri na wao baadaye wanakuja wanatenda hivi. Kwa hiyo pia ninapata wasiwasi kwamba watu, kwa sababu jamii yote imeharibika, imevunjika kutokana na unyanyasaji ambao tumerithi vizazi na vizazi. Kwa hiyo labda watu hawajui kwamba hii ni unyanyasaji. Kama unavyosema, kuna wengine wanadhani ni kawaida. Kwamba vyovyote atakufanyia, wanaume ndivyo walivyo, vumilia mambo kama haya. Sasa watajuaje? Wanawake sisi tutajuaje kwamba hii hapana jamani. Hata kama wanasema ni vumilia, lakini mimi mwenyewe sina raha, ninalia kila siku, nina huzuni, nina wasiwasi, nina hofu. Kwa hiyo tufanyaje? Yaani tutawasaidiaje wanawake, na hasa kwa sababu wao ndio walezi wakubwa Tanzania wa watoto, na ina wao wanapoathirika na watoto pia wanaathirika. Watatambuaje kwamba hii si kawaida, kwamba una wajibu wa kuchukua hatua? Ni maamuzi tu, kujiamini. Shida moja, shida inayotusumbua wanawake hasa wa Kiafrika ni kuto kujiamini. Huwa tunaamini tumeolewa kwa bahati, ndio shida. Yaani huwa tunaamini kwamba ndoa ndio ukamilifu wa mwanamke. Na kwamba ukitoka kwenye ndoa utanyoshua vidole, utaonekana wewe ndio mwenye mapungufu, utaonekana wewe ndio mwenye tabia mbaya, utaonekana wewe ndio mwenye kasumba na kila kitu. Lakini ukweli si hiyo, ndoa inajengwa na watu wawili. Kama mmekaa kwenye ndoa na unaona mapungufu makubwa namna hiyo ambayo hayawezi kuimarishwa kwa namna yoyote ile, hapana, amua tu kwamba mwambie mwenzangu, sikiliza. Tena mimi wale na washauri wote wanaokuja kwangu naambia mwite, kaeni mezani, zungumzeni kama mna negotiate biashara. Hapana kulialia, hapana nini. Mwambie bwana, kuna moja, mbili, tatu. Hizi hazivumiliki. Hizi hazinifanyi niendelee kuwa comfortable hapa. Hizi hazinifanyi kuendelea kuwa mke wako. Kwa maana hiyo ninakupisha. Unless otherwise ubadilike na kwa matendo. Okay. Sasa huyo mwenye ukatili, huyo mtu mwenye ukatili kama anafanya kwa bahati mbaya au makusudi, unaweza kumpa muda wa kumchunguza. Lakini ukiwa umetoka pale, mimi sishauri mtu akae hapo, mtoto huko anaharibika, unaendelea kubaki hapa kwa jina la mapenzi. Hapana jamani, hapana. Na hii ndio inakuja kuwa swali langu lingine, ni kwamba wanawake wengine wengi wanasema ninabaki kwa ajili ya watoto.
Watoto wapate upendo wa baba. Sasa upendo gani ambao baba anamnyanyasa? Yaani ndio hapo nashindwa kuelewa. Ni kweli wanadhani wanasaidia watoto ama ni uoga tu? Hakuna. Yaani ama elimu yetu haitufanyi kuchanganua mambo kwa kina. Ufahamu wetu hautufanyi kuchanganua mambo kwa kina, au hicho ninachosema mimi uoga. Yaani na mimi nasisitiza tu ni uoga. Wanawake ni waoga, wamekata tamaa, hawajiamini, lakini wameaminishwa from the beginning kwamba ndoa ndio ukamilifu wa mwanamke. So wako tayari kuharibikiwa, kufa kwa ajili ya hiyo ndoa, hata kama hiyo ndoa haimpi furaha, hata kama hiyo ndoa haina faida yake na watoto wake. Kwa sababu huyo mtoto unamleaje mkiwa mnaishi Sobibo? Huyo mtoto anakuwa ni mtoto wa aina gani akiwa anashuhudia vipigo, matusi na manyanyaso? Unakuwa unamlea mtoto au unamtunza? Maana na hayo matunzo ni aina gani? Matunzo ya chuo cha matusi? Matunzo ya chuo cha kipigo? Matunzo ya chuo cha manyanyaso? Hapana. Na bila shaka unamfundisha mtoto kwamba hiyo ndo kawaida na yeye aje kufanya hivyo hivyo? Baadaye anakuja kufanya hivyo hivyo. Kama nilivyokuambia, huwa wanajifunza kupitia sinya wao. Kwa hiyo muhimu wanawake wafundishwe kujiamini. Yaani mzazi wakati unamlea mtoto wako mdogo wa kike, anza kumfundisha thamani yake ya yeye kuwa mwanamke. Mfundishe kujitambua binti yako ili baadaye akifika katika umri wa kuwa na mahusiano au mume au mke, awe anajua mimi ni nani, nafasi yangu ni ipi. Nikifanya mtu amechupa mipaka ya utu wangu, sasa hawawezi kuvumilia hiki na kile. Lakini unamlea mtoto wa kike kuanzia mdogo, unamwambia wewe utaolewa kweli wewe? Wewe utaenda kutadumu na mume wewe? Kwa sababu ya mapungufu moja mbili tatu. Unamtengenezea mtoto akili yake iwe inaelewa kwamba mume ndio kila kitu, na ukifanya mistake yoyote tu utakosa hiyo fursa ya kuwa na mume. Samahani, yani kulikuwa na simu inaingia. Ulisema atakosa hiyo fursa? Kuwa na mume, anaogopa kwamba sasa nitakosa hiyo fursa. Ni kweli. Na sasa hapa pia linakuja swala hivi karibuni, kama ulisikia habari kutoka kwa Nigeria, kuna mwanamuziki Sinachi ambaye ni mwanamuziki mzuri sana wa injili, Mungu amrehemu, ameuawa na mume wake. Na mume wake alikuwa ni pasta wa kanisa pia na wana watoto. Na ilifikia hatua mwanaume anamfunga kamba, anawaambia watoto wamchape mama yao. Na kuna watoto wa kiume pale ambao waliwaambia kupiga mwanamke ni vizuri, unamfundisha adabu. Na watu ambao wamepata kuongea na marehemu alikuwa anasema anavumilia, naomba Mungu atambadilisha. Sasa akaja kuuawa na mwanaume wake wa ndoa. Wamekaa miaka mingi na miaka yote ilikuwa ni ya mateso. Huu ni mfano kwa sababu yeye ni mwanamke maarufu, lakini kuna wanawake wengi wanakufa bila kujulikana kwenye ndoa. Sasa na hii pia inataka kueleza nafasi ya dini. Unakuta watu wanaenda misikitini au kanisani, mchungaji anasema vumilia. Kanisani wanasema mwanamke mpumbavu atavunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Hilo neno linanikera sana. Kwa sababu wanaweka mzigo kwa mwanamke kwamba ndoa ni kazi ya mwanamke tu, wakati uhusiano wowote ni kazi ya watu wawili ambao wanataka ule uhusiano. Au watu wanaenda kwa shehe anasema wewe mwanamke kuwa na subira, vumilia, ni nini? Sasa kwa kweli tunawezaje kutoka na hiki kitanzi? Kwa sababu kama mtu anaamini dini na mtu wa dini anamwambia vumilia mateso, itakuwaje? Kwanza masuala ya imani ni magumu sana kuyajadili. Lakini mimi nataka kusema hivi. Mwanamke usikubali kuvumilia manyanyaso ya aina yoyote ile. Yaani wewe ndio unayejua, wewe ndio unajua hicho kikombe ni cha aina gani, ni cha bati au cha udongo. Wewe ndio unajua hicho kiatu ulichokivaa ni size yako kinakupwaya, kinakubana au la. Kwa hiyo ukishaona dalili zozote tu uhitaji, mimi nafikiri ndoa kama ambavyo tulikutana siku ya kwanza tukakubaliana mimi na mwenzangu, na siku ya mwisho tutamalizana mimi na mwenzangu. Yaani ushauri wa kwamba vumilia, wanaume ndivyo walivyo, hakuna wanaume ndivyo walivyo kuuana.
Hakuna wanaume ndivyo walivyo wa kupigana, hakuna. Hakuna. Mke sio mtoto wa mume. Mke ni mke wa mume. Sio mtoto wa mume. Mke unapoenda kuolewa hamuendi kufundishana huko. Mnaenda kufanya maisha. Naweza mkajadili mezani kwamba hili na hili, tufanye hili, tuache hili. Mwenzangu hapa umekosea kwa sababu moja, mbili, tatu, rekebisha hapa. Ni kweli hapa nimekosea, nitarekebisha, tuendelee hivi. Kwamba ni watu wazima mliokutana kujenga maisha. Sio pale kwamba mke kuna mtumwa na mtu, kuna umekata bwana na mtwana. Ndoa sio bwana na mtwana. Yaani agizo la ndoa, agizo la ndoa, Mungu anataka watu waishi kwa upendo, kwa sababu upendo ndio, yani imani ya kwanza ni upendo. Mkiwa na upendo, manake mtatengeneza ustawi, mtatengeneza ustawi wa jamii ambayo ina upendo. Jamii ambayo inayaona mabaya na ikakemea kwa taratibu, kwa kueleweshana bila kuwa na kadhia yoyote. Kwa hiyo lile swala la yule dada nimeliona lilivyo trendi mitandaoni, nimeona uvumilivu wake, nakataa wanawake wasivumilie. Ule ni ujinga, ule si uvumilivu. Ndio. Uvumilivu wa kiwango kile ni ujinga. Ndio. Kwa sababu inakuja kushangaza ndio wale ambao wanasema ninabaki kwa ajili ya watoto. Lakini tazama leo Sinachi amefariki, ameacha watoto. Mwanaume anaenda jela, watoto wamechukuliwa na ustawi wa jamii. Kwa hiyo familia yote imeharibika, imevurugika. Naam. Kwa nini sasa usiamue tu kwamba mimi nitakufa na wanangu, nitalea watoto, hapa ngoja nitoke. Niache tu nafasi. Ndio. Kuachika sio fedheha, na kuacha, yani kuacha mahusiano sio fedheha. Ni watoe tu wasiwasi kina mama. Kuachika sio jambo la aibu, ni kawaida. Yani mapenzi ni kama vile mimba inatunga, inazaliwa, inakuwa, inapata uhai, na ikibidi kufa inakufa. Ni mfano wa mtu kwamba amezaliwa, ameishi, sasa amekufa. Ndivyo mapenzi yalivyo. Yakifa yazike. Don't force. Ukiforce kuishi na mzoga, utanukiwa. Ukiforce kuishi na mzoga, ndo hiyo sasa ataanza kutoa funza humo ndani, ndo masononeko ya moyo. Harufu itasambaa na majirani watajua, manake unadhalilika. Kwa nini? Kwa nini? Akifa zikwe. Asante sana kwa kweli. Ninafurahia mafundisho yako. Shauri wa masuala ya mahusiano na malezi, na kwa kweli unatutia moyo, kwa sababu kama hii inatoka kwako mwanamke wa Kitanzania, inatusaidia kutuinua kwamba aha, kumbe sio vibaya nikiacha mahusiano ambayo yana madhara kwa mwanamke na watoto, kwa sababu ni muhimu kujali watoto wetu na afya yako binafsi. Ni muhimu kujijali wewe kwanza. Yaani okoa nafsi yako wewe ili uwalinde watoto wako. Na mama mzuri ni yule anayepigania watoto wake kwa kuwalinda. Yaani nimewahi kuandika kitabu cha malezi kinaitwa Tuno Sita. Nimeelezea, yaani kuna malezi ya bata na kuku. Bata anatembea mbele, anaacha watoto, bata anatanguliza watoto mbele, anabaki nyuma. Kuku anaenda mbele, anaacha watoto nyuma. Unaweza kuona hiyo tofauti. Mzazi mzuri ni yule ambaye anawapigania watoto wake wawe salama. Kuwa salama ni lazima yeye awe salama ndio awalinde wao. Sawa. Yaani wewe huwezi kuwa umekufa afu useme ulikuwa unakufa kwa ajili ya watoto. Ni upumbavu uliopitiliza. Ni kweli. Ni kweli unachokisema, kwa sababu kama wewe mwenyewe una mawazo, una maumivu, una uchungu, ndio ile sasa unakaribia watoto hata kwa kitu kidogo, kwa sababu huoni kitu chochote kizuri, huoni upendo, huoni amani. Yes. Kwa hiyo inakuathiri, unakuwa tena pia sio mama mzuri kwa watoto. Asira za kule zinahamia, yani unakaa wewe moyo wako una majeraha. Maneno hata mtoto akikusemesha neno la kawaida, neno dogo la kawaida, unamlipukia, utafikiri sijui kasema kitu gani. Mtoto anabaki pia anakosa ule upendo wa mama ambao alikuwa anautegemea. Kama kuna kipindi mtoto hata anatoka shule labda alikuwa yuko disappointed huko na vitu fulani fulani, anatamani hata akumbatwe na mama, anakuja namkuta mama kama mbogo. Kishaumizwa na baba. Kishakerwa na baba. Nini sasa? Nini sasa? Kwa hiyo watoto wanakuwa hawajui nini maana ya upendo, watoto hawajui nini maana ya huruma, watoto hawajui nini maana ya ukarimu, kwa sababu vimekosekana kwenye nyumba waliokulia. Ndio. Hawavipati. Ndio.
Na sasa ndio inakuja tena kusababisha kama ulivyosema awali, na wao wanakuja kuwa watu ambao hawana huruma wala upendo wala ukarimu kwa sababu walivikosa. Wanakuwa ni watu wa ajabu. Wakiwa mwanamke ni wa ajabu, wakiwa mwanaume ni wa ajabu. Mahusiano yanashindikana humo ndani. Ndio maana yani sasa hivi kesi za mahusiano ni nyingi na ngumu, hazitatuliki. Ya, niliona pia utafiti wa Rita kwamba karibia sasa 40% ya ndoa zinavunjika Dar es Salaam. Na watu wakasema, kwa sababu wanawake wanasoma, wanafanya kazi, tayari wanaleta tena lawama kwamba ni kosa la wanawake. Sio. Wewe maoni yako ni yapi? Sio. Yani kwanza ngoja nikwambie, bahati mbaya, isivyo bahati, wanaume ni viumbe ambao hawapendi kufundishika. Na ni viumbe ambao huwa hawagusiki kulingana na asili tu ambavyo Mungu yeye amewaumba. Kikawaida mwanaume ni provider. Kwa hiyo anapoona majukumu yake yameingiliwa, kuna namna fulani hiyo hali inakuwa inamtetemesha. Anapata hali fulani ya kuwa inferior, anakuwa na inferiority complex kimsingi. Anapoteza kujiamini. Kwa hiyo huwa anatumia nguvu nyingi kutaka kuonyesha ule wanaume wake kwa mabavu. Hasa pale mwanamke anapokuwa mmemzidi labda kipato, elimu, biashara na vitu. Na ndio maana mimi huwa nashauri tu mara nyingi kwamba mwanamke wakati unapambana, labda una elimu, una kipato, una nini, jitahidi hivyo vitu apply kule nje. Ili ukirudi ndani kutafuta amani japo kidogo, ujishushe uwe mke kwa mumeo ili muweze kwenda sawa, kwa sababu wao kiasili walivyoumbwa ni watu ambao yani kutoka humo ndani wanataka kuwa juu. Na ili awe comfortable ni lazima awe juu yako. Ndio maana unaweza kusikia hayo maneno, kwa sababu wanawake wanafanya kazi ni maneno ya uoga. Wanamsakizia mzigo mwanamke kwamba kwa sababu anafanya kazi ndio maana amekosa nidhamu, kwa sababu anapata pesa ndio maana amekosa nidhamu, lakini sio kweli. Wapo wanawake wenye pesa na ni wanyenyekevu kabisa kwa wame zao. Isipokuwa huyo mwanaume haipokei hiyo hali ya mwanamke kuwa na pesa akaridhika. Anahisi tu tayari kuna mamlaka amepokonywa. Lakini sasa sio jambo zuri kwani kwa familia kusaidiana kama mke na mume wote mnaleta kipato, maana yake hali ya maisha itakuwa bora zaidi, watoto wataenda shule nzuri zaidi na mambo kama haya? Ni jambo zuri endapo litapokelewa chanya. Lakini kama litapokelewa kwa namna ambayo kila mtu anawaza kwa namna yake, ni msuguano, ni mtifuano humo ndani. Ni vita. Ni vita. Kwa mimi nafanya, sasa hapo inaanza kutengeneza hali ya ubabe kwamba mimi ni mwanaume, mwingine mimi mwenyewe naweza kujimudu. Ndicho kinachotokea. Kwa hiyo ni jambo jema kama watalipokea watu walio akili zao zimekomaa, watu waliokubaliana wakaelewana na wakafanya kwa namna ilivyotakiwa. Lakini ikishaingia tu hali mwanamke ananizidi pesa, mwanamke anajeuri kwamba ile mkiwa mnajadili tu kidogo, tatizo lako wewe unajiona unajua, tatizo lako kwa ajili una pesa. Yaani ikishaingia ile hali nakwambia ya inferior. Ni mtifuano. Sawa. Kwa hiyo leo mada yetu ilikuwa zaidi kuhusu ukatili dhidi ya watoto na uhusiano kati ya unyanyasaji majumbani na unavyoathiri watoto. Kwa hivyo swali langu la mwisho ni kwamba ingawaje kwamba kweli bado kuna tatizo la watu kuogopa kuacha mahusiano ama kutalikiana, lakini unadhani talaka ina manufaa kama hiyo ndoa ilikuwa na ukatili? Ina manufaa yote kwa watoto ama unasemaje? Kwamba watu wakiachana ni bora ili watoto wapate kuwa salama, kwa mfano ama na baba ama na mama, ama wakaweza kuishi hapa wiki moja hapo wiki moja badala ya kuwa kwenye nyumba moja ambayo inawaka moto. Imani yangu mimi inaniambia talaka ni halali na inamchukiza Mwenyezi Mungu. Kwa imani yangu, talaka ni halali na inamchukiza Mwenyezi Mungu. Lakini sasa inapobidi, maanake hata kwenye ndoa tukiwa tunafungishwa ndoa sisi tunasema mmeoana kwa usalama, ikibidi kuachana muachane kwa usalama. Sasa kama hiyo ndoa itakuwa haina manufaa kwako, kwa mume wako na kwa watoto wako, ni bora utoke. Na ndio faida kwa watoto. Ni kweli watoto wanapenda kulelewa, watoto wanajisikia vizuri
watoto wanapata malezi yaliyokamilika kwa nalelewa na baba na mama. Baba na mama wenye akili timamu, malezi sio baba na mama tu hohehahe, baba na mama wanaupigana, baba na mama wanaudhalilishana, hapana. Watoto wanahani pale uliposema kwamba watoto wana furahi zaidi wanapolelewa na baba na mama, alafu tena ukakatika. Samahani, kama unaweza kuanza upya. Aha. Watoto wananufaika wakilelewa na baba na mama. Lakini awe baba na mama mwenye maarifa ya malezi, wenye akili timamu, wenye ufahamu kuhusu kulea watoto na wanategemea kulea wanaume na wanawake wa baadaye. Sio baba na mama tu holela holela wanaopigana, wanaudhalilishana, ambao hawaheshimiani, hawajui thamani ya ndoa, mwanamke hajui thamani ya mwanaume, wala mwanaume hajui thamani ya mwanamke. Hatuwezi kulea watoto kwa wanandoa wa aina hiyo tukategemea tunalea jamii ambayo itakayokuja kuwa jamii bora. Kwa hiyo kama hiyo ndoa itakuwa haina faida, haina manufaa, unaona kabisa mwisho wenu ni mgumu, unaona kabisa mmekalia makaa ya moto, ni bora kujitoa kwenye hiyo ndoa. Kama ni kulea watoto, basi kama hivyo inawezekana wakae wiki moja huku, wiki nyingine kule, au wakae kwa baba au kwa mama, pale ambapo wanaweza kupata angalau mapenzi bila makelele yale ambayo yalikuwa yanaendelea kwenye nyumba yao kila siku. Okay. Asante sana Hanifa Kafashe kwa mchango wako na maarifa yako kuhusu mada hii ya ukatili dhidi ya watoto, na umetusaidia sana kutuonyesha aina mbalimbali za ukatili na namna ambavyo zina ukatili unaleta madhara kwa watoto kwa wakati uliopo na kwa kizazi kijacho. Je, una neno lolote la mwisho wakati tukimalizia kipindi chetu kwa watazamaji ambao wamejifunza leo? Neno la mwisho mimi nataka tu niseme, kwanza kila siku nasisitiza na leo nimepata fursa ya kuongea, kabla ya kufunga ndoa kwa jamii yoyote ile ya Kitanzania, iwe ndoa za kimila, iwe ndoa za Kikristo au za Kiislamu, kabla ya kufunga ndoa wahakikishe wanaenda kupima akili zao. Watu wanaolewa na watu wamekwisha changanyikiwa, watu wamekwisha vuruga, ndio maana unaweza ukaona matukio ya mauaji kila siku. Pengine hali za maisha, pengine historia huko nyuma, pengine misongo na vitu kama hivyo vinawafanya watu wanalanduka. Kwa hiyo unapoingia kwenye ndoa na mtu ambaye kichwani hayuko sawa sawa, hiyo ndoa inakuwa ni ngumu kuimarika kwa kweli. Kwa hiyo kama wasipo lipuuzia hili, mimi nafikiri ni bora wao wanapima, kama vile ambavyo waliweka mkazo wa kupima ukimwi kabla ya ndoa, basi wapime na akili kabla ya ndoa. Asante sana, kwa kweli ni mchango muhimu sana, kwa sababu tunadhani afya zetu binadamu ni mwili tu, lakini kumbe ni mwili na akili. Na wow, mara nyingi hatupati muda wa kutafakari ama kujiuliza kwamba tumeathiriwa na kitu chochote. Kwa mfano, ni rahisi kuona mwili kama unauma, lakini athari ambazo zinatokana na kuathiriwa akili zinachukua muda mrefu na zinataka utambuzi wa kitaalamu kwamba hapa kuna shida, kwa sababu mwenyewe unazo usijijue, si ndio? Mara nyingi watu wenye shida ya akili huwa hawajitambui. Hata kama ni mimi au wewe, sio rahisi kujitambua. Yeah. Kwa hiyo tunahitaji utaalamu wa kisayansi au wa kitabibu ili watu wengine watusaidie, ingawaje ni rahisi kuona kwenye mwili. Kwa hiyo kama tukiamua kweli, na ni wazo zuri kama jamii, kama ambavyo mwanzoni hata viongozi wa dini walisisitiza watu wapime ukimwi, basi wasisitize pia watu tupime akili, kwa sababu inatusaidia kuokoa majanga haya yanayotokea leo. Unasikia mwanamke kamchoma moto mmewe, mwanaume kampiga na kinu mkewe, yani ni mtifuano. Unajiuliza, mtu ambaye unampenda unawezaje kumdhuru? Inakuwaje eti? Hatari. Sawa, basi tunashukuru sana Hanifa Kafashe kwa mchango wako, tumejifunza mambo mengi sana, na tumaini pia watazamaji wetu na wafuatiliaji wa kipindi hiki cha Zungumza na Mtoto wamejifunza. Karibu kama mtakuwa na maswali ama maoni kwenye kipindi chetu, na mtayarishaji Binaj Hamis anajua yuko nyuma ya kamera ama nyuma ya kipindi hiki,
Lakini mimi mtangazaji wenu Ashura Kaipayupa, nina furaha sana kuwa naji tena leo, na kwa kweli ni kipindi ambacho mimi mwenyewe binafsi najifunza, na ninajua pia watazamaji mnajifunza na kufurahia makala hizi ambazo zinaletwa kwenu na Naji Media Center na mtayarishaji mwanamke makini Naj Hamis, na mimi mtangazaji wenu Ashura Kaipayupa. Basi hatuna la ziada, mpaka wakati mwingine, kwa heri na alamsiki.